Karibu sana kwa mara nyingine tena. Leo tutajifunza jinsi ya kuchange wallpaper ya simu yako. Kama hapa juu tunaibadilisha hii na itakuwa nyingine tofauti. Sasa tuende moja kwa moja. Kubadilisha wallpaper, unagusa hapa katikati au popote pale ambapo hapana kitu chochote. Unagusa hivi bila kuachia, yatakuja maneno mengine. Hapa moja kwa moja utaingia kwenye wallpaper, change wallpaper. Unaingia hapa. Ukishatoka hapo utakutana na option mbalimbali. Sasa wewe utachagua unazotaka. Mfano mimi naweza nikaichagua Microsoft Launcher, naweza nikachagua simu zangu, au naweza nikaingia kwenye Bing. Wewe unachagua yoyote. Baada ya hapo unaangalia ambayo utaona inakupendeza. Mfano mimi huyu ndege amenipendeza, nitabonyeza hapo. Sasa kuna zingine inabidi uwe na MB kidogo ili uweze kuitumia kama hizi, kwa sababu hizi kidogo ni za kulipia, lakini nitajaribu kuconnect na wifi. Nimeipa internet simu. Baada ya hapo tunaingia, hizi ni notifications za huko, tunaingia kwenye huyu ndege. Baada ya hapo tunabonyeza select image. Sasa hapo utachagua uweke kwenye home screen au home screen only. Sasa sisi tunataka home screen only, kwa hiyo nitabonyeza hapa. Baada ya hapo utabonyeza select image. Kwa hiyo tukifika hapa, tukirudi mwanzo, utaona imebadilika na inaonesha huyu ndege hapa. Asante sana. Usisahau kusubscribe hapo chini. Tunaanza na video ndogo ndogo kuelekea video kubwa. Zitakuja video nyingi. Karibu sana, usisije kutembelea tena mitandao yote ya kijamii. Natumia Leonard Minja, utanipata. Asante sana.